Ya ama hakika michuano ya klabu bingwa barani Afrika imeendelea kupamba moto na tumeweza kushuhudia michezo mbalimbali ikiweza kupigwa kwa siku ya leo. Bwana klabu ya soka Yanga baada ya kucheza michezo yote miwili ya hatua ya awali ya klabu bingwa barani Afrika na tumeweza kuona klabu hiyo ya Da Young African ikiweza kuondoa klabu ya Zalane FC katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa aggregate ya mabao 9 na hivyo kinakuwa kipigo kikubwa katika hatua za awali ambapo klabu ya soka Yanga mchezo wa kwanza waliweza kushinda mabao 4 huku mchezo wa pili wakichinda kwa mabao 5 na tumeweza kushuhudia hat-trick mbili za mchezaji Fiston Mayere na kwa sasa klabu ya soka Yanga wanasonga mbele katika hatua inayofuata na tumeweza kuona klabu ya soka Yanga itakutana na Al Hilal ya Sudani ambapo katika mchezo wao wa kwanza Al Hilal ya Sudani walipoteza dhidi ya St. George kule nchini Ethiopia ambapo mchezo wa kwanza ulimalizika kwa St. George kushinda mabao 2 kwa 1 na katika mchezo wa pili klabu ya Al Hilal imefanikiwa kuifunga klabu ya St. George bao 1 wakiwa nyumbani. Bwana ni ushindi mwingine huu wa Al Hilal ambapo wanaenda kukutana na klabu ya soka ya Yanga. Bwana unawatazama Yanga Sports Club katika mashindano haya wakifika wapi? Kwani malengo yao wanachokihitaji ni kufika katika hatua ya makundi na hivyo klabu ya soka Yanga wameahidi mambo makubwa na wamejipanga vyema kwa ajili ya kutaka kufika mbali katika michuano ya kimataifa. Kukutana na Al Hilal sio kikwazo kwao kwani wanachokihitaji ni ushindi tu na wao wamejipanga vyema kusonga mbele katika michuano hii ya klabu bingwa. Bwana Yanga Sports Club ni klabu kubwa na wanachokuambia wao ni ushindi tu kwani hawana cha kupoteza hasa katika michuano ya kimataifa na wameendelea kuwa bora na kuendeleza rekodi yao ya kuto kupoteza mchezo kuanzia kwenye mechi za NBC Premier League mpaka katika michuano ya kimataifa.